kindly subscribe and press the bell down there. Oh my God! Ah, Chebu! Bado uko msitu? Funke! Awe, goza. Naona hata kipara imemea nywele. Iyo ruling ya Supreme Court haiko kupeleka mbaya. Na sasa unafanya nini kwa msitu? Ya nini? Sija kwenda kufungulia Raila saa. Funke! Sasa unafungulia Raila saa afanye nini nayo? Si alikuwa anataka kuangalia aone aingie kwa saa. Sasa hii haitaki. Alikuwa anataka hiyo time. Sasa hii iko sawa. Hii ndio anataka akonifahamu. Akonifahamu nini? Koti imeshaamua. Sababu unafaa kufurahia kwanza umemea nywele. Sasa hii mambo ni nzuri. Hata hao watu wa picha wanaweza kupiga vile vile na kuwachoma. Sasa hii sasa najiuliza huyu Israfi ni nani? Huyu Israfi ni nani? Sasa instead of you be laughing now, yes. Uko kwa msitu unatafuta nini? Nataka hiyo kifungu. Unajua ile inaenda nayo imepotea bwana, haonekani Cherera, haonekani. Wamechificha. Wewe unataka kuniambia hakuna kitu kati yako na Cherera? Mimi labda utaulize Raila, mimi sijui. Ai, na ulikuwa unapatia mfungu ya nini? Alikuwa ameniibia ngienda kuonyesha Raila sana. Ah, mimi nitaenda kushtakiwa na Cherera. Lakini tukafanya hivi. Na hii ni mzuri, hata haijaoza. Nitaongea na Ruto kupaia chai. Hapana, wewe nipatie ATM kama la sign. Sasa hii tuko na kila kitu ndugu yangu. Usichali. Alafu wewe na Cherera. Nakwambia, ai Cherera, Cherera nazikianga huyu gavana walikuwa wa Mombasa sijui. Lakini sijui sisi wapi nimeongea. Hapana, anaenda Supreme Court ni hiyo maneno. Kwanza hata utoiki. Sasa huyu si rafiki nao.